anapoteza umiliki wa mpira sasa. Clatous Chota Chama Mamba wa Lusaka. Chama. Anawacha kwa Rally Bwalya. Chama tena. Clatous Chama kwa Chris Muchima Mugalo. Ameosha tena. Chris Kope Muchima Mugalo. Titia Gomez de Rosa. Na Suleiman Matola wanamwangalia kijana wao wa zamani akiwa amekaa kitako tuli kama anafundishwa alif b tethe. Chris Kope Muchima Mugalo kwa mara nyingine tena akizitikisa nyavu za Dodoma Jiji Football Club. Dakika 68, mashabiki wa Simba wanasema ni swala la muda tu, kuna viungo wa mpira kisha kuna Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka Triple C. Anahusika kwa mara nyingine katika bao la Simba. Pasi yenye akili iliyofika na kusoma PhD. Umaliziaji wa viwango vya juu kwa Chris Kope Muchima Mugalo.